nilikuja hapa mwezi wa 11 tarehe 1 nikiapply kazi kwa hii ground hapa. Nakumbuka vizuri. Waliniambia kazi ni shilingi 6,500 kila mwezi, na wakaniambia pesa yao haichelewi, hata kama kwa ikichelewa mwezi mmoja hiyo mwezi mwingine ifike tarehe 10. Lakini sasa hii hatudai sasa mwezi mmoja, imekuwa sasa ni miezi. Si hesabu masiku, sasa unahesabu miezi. Count month. Mimi nafanya kazi usiku na mchana. Kwa sababu ya reflector hii peke yake hii. Pia hapana. Don't fly. Nitaka pesa yangu leo nipe. Hata kama nikukwenda wapi wacha nitaki nipe hapa ndani. Mimi hapa sasa nimechoka. Mambo ya kukunja kutuma kazi mambo ni kutaki. Wametumia watu pesa, wametumia watu wengine. Mimi hujanipia pesa, wanataka nini? Hayo wanataka mimi nifanye nini? Nimefanya kazi miezi sita hujanipa pesa. That's 5 good months up to now. Mimi sasa kile nitaka tu ni wanilipe pesa zangu hizo, alafu mimi niwaachane na hao leo hii. Huko ama huko? Bravo. I need my money. Where? Habari madam. Ndio. Naitwa Benas Leo. Yeah, nafanya kazi hapa hivi na top flight. Na nimeambia direct wako hapo hivi. Mimi nataka kujua kama pesa zangu naweza lipwa kama sisi lipwa, kwa sababu sijui ni kama nafanyia county, sijui nafanyia top flight. Nataka pesa yangu bwana. Ni watu gani hao sijui? Top flight. Wanafanya wapi kazi? Unafanya wapi? Hapa. Mimi nafanya hapa, mimi nachunga section ya Mr. Park hapa hivi. Yeah, naenda bila simila ninge section kila siku miezi sita mimi nafanya kazi mkubwa. Sipata chochote. Daytime hapa ni nani mbaka? Daytime ni Windrose. Naweza mwita. Sasa? Ndo hiyo. Windrose. Daytime ni wangu hiyo mwini. Nafanya na kazi. Yes. Oh, you. Pesa. I don't know if you can handle it. I don't understand it. That's why I just came in. You'll find out. I don't understand. Mm. And so I want to be paid my full 6 months. Then I leave this business. I come and demand the security. Tafadhali mimi nimeomba tu. Nimefanya kazi miezi sita kwa usalama. Mimi naomba tu leo mimi nipewe pesa zangu. Nifanye nini? Niondoke tu kwa usalama. Kwa sababu kama sisi fanya contractor ni pay reflector ndio kazi nafanya nayo hii kijana ya Kombo. Hii ndio hiyo kazi ndio ndio nafanya hiyo kazi. No. I want my money. Sikuja tu. Okay. Sikuja na udokuja na wakubwa. No problem. Sitalipa pesa, sitadai tena pesa. Kama leo hii ikipita kama sijapewa pesa, sitadai pesa na sitatoka kwa kazi. Bwana mmoja, good morning. Wengine wenye hajawalipa pia. You are the director of top flight. Top what? Top flight security. Flight security. Sorry? He's the supervisor. Operator. Now, do you know that this is a gentleman who I'm bringing by the name of Benas Simeo? Kindly, you have to answer the question. Do you know him? He's here complaining he wants salary to be paid from his office, Ministry of Public Works. For 6 months. Sorry? His salary is going to be paid. Salary is going to be paid when? He received the payment of which month? They are all receiving. I want all my money. Now, he's now other man that is not taking this premises because of until he's staying. Now, can you come and intervene? I'll send somebody to come there. Immediately. Okay, fine. He told you that you have to go and speak to him.
You are talking, I mean, I'm Lucas Lutilo. Lucas Lutilo, you're I'm an employee of this department. He's saying you must have had the one payment. They have paid and, one month. And yeah, is confirmed. I don't want one month. I want the process of paying you. And yeah, is as you sent Langat to come here. And have they been paid by the county? This security. No, that is not the department of Okanasa. Okay. Not this department. Okay. Yeah. How wish you had finance party? We are going to see the CEC. I want my money, my friend. No, I'm not here. How do I use such a complication? I want to pay my money. Pigeni wakubwa wakubwa wakipigwa simu hata mimi mwenyewe nikipiga simu ni trouble. Hata nikipiga simu saizi kuingia ni shida. Hata saizi usiku hii, usiku tu mimi nikaingiliwa tu hapa hivi hata majambazi wameniingilia hapa kwa kazini hapa usiku. Nipigie mkubwa wangu simu, hata shika nitauawa tu nikiwa tu hivyo hivyo. Arrest me. Just because of demanding my salary. What's a problem with them? Why would they just pay me then they leave their business? Hosting. What's that? So, mimi ile kitu ninasema. Tumefanya kazi since last year November. Yenyewe hatuchakuwa tukipewa pesa lakini huu mkubwa wa hii kazi hakuwa hajasema amekataa kulipa pesa. Analipa pesa but then hata ameanza kulipa. Unielewa? So wakati wamelipa pesa malipo wale watu wako na account. Mimi niko na account. Msimi ndio naonge. Wewe unaleta watu mimi naonge. So, wameanza kulipa. Lakini, sasa yeye kuna namba alipeana huko. Yenye ilifunguliwa kwa hiyo account. Na hiyo namba, bibi yake ndiye ako nayo. Unanielewa? So, hajui pesa zimetumwa ama hazijatumwa kwa sababu ni process upate hiyo account number, ni process kuipata. Sidhani kama bibi yake anaweza tafuta hiyo account akaipata. So pesa zinalipwa. Sinalipwa na nani? In short, ngoja kidogo, wacha nikukate kidogo. Mimi huyu hivi nimetumia message Mhonje Kombo, nikamtumia message my names, my number and my everything. Nikamtumia nikamwambia sasa namba ndo hii ya simu, tuma pesa kwa simu yangu hivi tuachane nikuti. Nimeresign kazi. Akasema anatuma ofisi nikuje nipigie simu. Simu yake ikapigwa kesho yake nikapigiwa simu. Ataho bila simu yes nikasema ni mimi. Saa hizi paka saa hizi hatutumia nini what we call jazz nini. Barua ya kuachwa kazi. Okay, hiyo barua ya kuacha kazi yenyewe mimi sijioni. Siwalete barua mimi nisign wanipe pesa yangu mimi niwaachane na hao. Kwa sababu mimi hatastahili kutumia kwa account, atatumia kwa account, mambo na kusema kutumia kwa account. Don't make me stress my friend. You just come up clear, tell them this person need money. Simple clear. Wewe wapige tu simu waambie tu jamaa nataka pesa, tuachane na usafi bana. Kwa sababu ataona ni kama namdai pesa. Ajui kama hata nimeingiliwa na majambazi. Ajui kama kuna watu wameniingilia kwa section. Hata ona ni kama namsumbua nataka pesa. Sasa mimi siwezi kufanya very poor security like that one. Siwezi. Unipe tu pesa yangu tuachane na hao. Although in case leo kama janipa pesa yangu, mimi sitawadai tena pesa, nitanyamaza tu hivyo. Na sitawacha kazi, nitaingia kazi. In case kama anasema atataka kunishika kwa sababu namdai pesa, basi ni sawa. Akuja nipate tu hapa, atanishikia tu hapa hapa. Haki kusema pesa atapewa leo ama kesho ama. Sasa unaona, complication. So, always complication. Yeah. Just like that one. Unajua akiendelea kupiga kelele, yeye adili na wadosi wake wenye walimwandika. Si mimi. Mimi nimewekwa tu kusimamia. As supervisor, wewe ni supervisor wa kazi. Wewe kazi yako imeharibika mahali. You called them, tell them, hii kazi yangu ikaharibika hapa mahali kwa sababu ya mtu fulani ajalipwa pesa. Simba likilio, you supervisor. You called them, tell them, huyu jamaa ameinterrupt kazi yangu hapa hivi na hivi na hivi. Na as a supervisor, please pay this person to deliver the... Wewe kulitatua.
Na wengine wenye hawajawalipa. Yes, na wengine hao. Tunataka kuenda kwa CC wa public administration. Ya tuambie. Unajua kuna mambo mengi about hii kampuni. Hii kampuni inasemekana, sijui kama unaweza kujibu hili. Inasemekana kwa hii kampuni ilipewa kazi na haikuwa na capacity. Hilo siwezi kujua sababu ile kitu mimi najua county inapewanga mtu kazi kama ana uwezo wa kulipa maskari. Kwa hivyo hakuwa na uwezo. Kwa hivyo yeye alipewa kazi hii akijua kwamba anatosha kulipa. So yeye hajasimama mbele yenu mbele yetu akasema ya kwamba alipi pesa. Sasa inamaanisha ana tuseme kuwa kubwa wako ana uwezo wa kulipa lakini anafanya kiburi cha kulipa. Si kwa sababu kiburi. Tangu mwezi wa 11 mpaka sasa hizi ni miezi mingapi? Pesa amelipa nani nani? Anaweza nilipa mimi pesa mimi nikuje nisema penalty. Sitaki pesa ya mwezi mmoja my friend I'm telling you. Sitaki pesa ya mwezi mmoja nilipwa mimi nataka pesa yangu yote. Wewe hukufanya contract na county haijui. Okay sawa hainijui basi. Sasa kwa nini basi kwa nini niko hapa? Hainijui kwa nini niko hapa? Basi kwa nini county inijui kwa nini niko hapa? Niko nini kwa hapo miezi 6. Kaunti inijua hii miezi 6. Kwa hiyo miezi 6 nimekuwa hapa mimi ni chokora. Don't tell me that one my friend that kaunti inijui. Don't tell me that one. Nimewapigia mara mingi sana nimepiga almost 20 times since morning. Hata more than. Hawashiki simu. Alafu mwingine ameniambia nimpigie commander. Commander ananiambia ataleta fomu saa 6. Saa 6 since yesterday, since Friday. Yaani mpaka saa hizi yani kwa kabisa kulipa mtu pesa. Imekuwa ni shida. Inakuwa tu sasa mnipige simu. Kama sina credit ya kuweka kwa simu nipige. Jamani nitafanyaje ndo nipate pesa yangu? Na kama sina simu ya kupiga tu, kama sina namba yake, nitapigia nani ndio nitafute pesa? Kama tu ndio mimi nitumie credit yangu kwa simu, nipigie commander, sijui nipigie Edward, sijui nani, sijui nipigie manager. Sasa kama sina credit na kama sina simu, na wao wanajua mimi natoa pesa ya kufanya shughuli zote. Mimi natoa pesa, kama mimi nataka unilipe pesa wanilipi. I want my money today. Simba ni clear.